kufanya michezo. Moja ya michezo ni afya, lakini pili michezo ni ajira. Lakini tusikilize risala yenu mliosema kikubwa kwamba muna mfadhili. Mimi ndugu zangu nikwambieni, nyakati hizi sio nyakati tegemezi, nyakati hizi sio nyakati za kusubiri wafadhili. Ili swala uwanja ukipanga ni kuchagua. Kama tuna uwezo wa kujenga uwanja Midogero, ndipo tutashirikiana na nyinyi. Lakini ya masuala ya kusubiri ufadhili tutasubiri sana. Moja, ukiomba msaada la kupati, lazima mwenyewe ujiangalie na kasoro gani. Kwa sababu kila siku unakwenda kwa mtu unaomba msaada, lakini msaada unakosa. Sasa lazima ujitafakari, tatizo liko wapi? Mimi ninaeomba au kwa yule anayekwenda ili kumuomba? Lakini sasa ndugu zangu wana michezo wenzangu, Mungu akipenda Jumamosi nitarudi hapa Kibiti. Nataka Jumatatu tukae kikao na wadau wa michezo. Kikao hiko najua viongozi wapo. Nitaneni kila kata kiongozi moja moja wawili, tuje tukae tukubaliane, tusemane kwenye chama chetu cha mpira yako matatizo. Na swala ya kutatua tatizo tuzungumze. Wewe ndugu yetu na kasoro, wewe ndugu yetu kipewa fedha zifiki. Maana kama tatizo yapo afu mnaangaliana afu mnaendelea kuomba mtombaomba kiasi kukusaidieni hakuna. Tatizo kwa chama chetu kipo tatizo. Sasa ninachokuombeni Jumatatu wadau wote tufanye mkutano, tuje tusemane, tukimaliza tujenge uwanja. Tujue uwanja tunajenga vipi, tushirikiane. Majengo ya kukata atakata. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Lakini nafahamu vijana wangu nimetokea zawadi. Hii zawadi ziko jezi pia mbili. Kindi wa kwanza anapewa jezi moja, pia anapewa jezi moja. Lakini mshindi wa kwanza kwa vile ndio mmeshinda, nitakuongezea na shilingi 50,000 ili mwende mkafutafute maji. Ni washindi wa pili. Kitaje mtapewa 20,000 ili bali mtapate hata sabuni sabuni. Wachezaji bora wako wawili, nitawagia jezi moja moja. Na ile timu ya nani atapewa mpira. Lakini ndugu zanguni, nachoomba kutoka kwenu tuendelee kushirikiana. Maendeleo ya Kibiti yataletwa na Kibiti wenyewe. Leo ndugu yenu ndo nishakuwa mbunge, na kama kuna kasoro simuniti, mnaambie ndugu yetu na moja. Kwa sababu kesi kumi nasema ndugu yako akiwa na riziki akumana naye, shirikiana naye ili na riziki yake uendelee kuwa naye. Kwa sababu kazi ya Mungu huwezi kufanya wewe, na Mungu miaka yote anampa ampendaye. Sasa wewe mwenye riziki ukimkasirikia utachelewa tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshampa neema. Wewe unakasirikia unakula masaka, wewe unachelewa tu. Wewe ukikasirika bigali yangu leka vio na panda na kwenda, kwa sababu wewe si mtenga madai. Sasa ya nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, tushirikiane. Na lae lioje, mbunge kijana na nyie vijana. Ah, wazee wametugia zamana sisi vijana. Sasa ukisema ungando umwangalia na feri, basi ujue na wewe una feri. Sasa mimi leo nimechukua zamana ya vijana wote ili wazee waone kama sisi vijana tunaweza. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, vijana chukueni fomu, na mimi kijana mwenzenu nitakuungeni mkono ili tuje kushirikiana kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Kibiti. Lakini nichukue fursa hii kabisa, vijana wangu wa Kibiti, iko 4% kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya mikopo ambayo sio kuwa na riba. Lakini hizi fedha za mikopo sio mtumbo wa Juma Faraji. Mbona mtumbo wa Juma Faraji bure ya mikopa ulipa? Mbona Kibiti liko vikundi zaidi ya vitano vishapata mkopo,
vijana wenzangu, ile fedha ya Magufuli ya moto ukila itakuongoza. Kukopeshwa, fanyeni biashara ili muweze kukopesheka tena. Na nyie